yamkini, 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 au uwezekano, uwezekano. Kwa Kiingereza inajulikana kama probability, probability. It's known as probability, the probability of something happening. Yamkini, kwa kuna majina ya Kiswahili, kwanza kuna majina mbili, yamkini au uwezekano. Ah, hapa tunaweza sema inawezekana kwa uhakika. Ukiuliza swali unaweza sema inawezekana kwa uhakika. Au unaweza sema labda. Labda inawezekana. Ah, tunaweza sema tokeo lolote linawezekana. Tunaweza sema labda haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kabisa au haiwezekani, haiwezekani hata, haiwezekani kabisa, haiwezekani hata, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa Kiingereza, certain, likely, equally likely. Tokeo lolote linawezekana. Hapana, hii maanishi hii. Tunaweza sema hizi ziko na tokeo sawa. Tunaweza sema tokeo sawa. Tokeo sawa. Tokeo sawa, equally likely. Au unaweza sema tokeo ya uhakika. Haya, hapo unaweza sema unlikely, impossible. Impossible, impossible. In Swahili, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Haya, tukuna, tumapatio hapa. Dadu, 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 dice kwa Kiingereza. Haya. Napatia dadu. Tuseme dadu ya pande sita. Dadu. Kuna dadu za pande zingine nyingi. Lakini tutatumia pande sita. Itakaa hivi. Tuchore. Dadu ya pande sita iko na pande ngapi? Iko na pande sita. Dadu ya pande saba iko na upande ngapi? Saba. Dadu wa inakaa hivi. Lakini tukifungua inakaa aje? Tuseme hapa ni ya kwanza. Kuna moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja. Pande huu kuna moja, mbili. Pande huu hapa kuna moja. Alafu pande huu nyuma hii kuna tuseme tatu uchoraje. Moja, mbili, tatu. Dadu huwa na upande sita. Lakini ukiangalia huwa inakaa hivi. Acha tuange kuhusu kitu kimoja. Kuna nambari, kuna aina mbili za nambari. Kuna aina mbili. Kuna namba shufwa. Namba shufwa, namba witiri. Hii ni kitu muhimu ya kuelewa. Namba shufwa ni kama hizi. Namba witiri. Kwa Kiingereza, even. Even numbers, odd numbers. Namba shufwa, basi huwa ni nini inafanisha nambari iwe namba shufwa? Namba shufwa inaweza gawika na mbili. Upate moja, unaweza gawa mbili, upate mbili. Gawa na mbili, upate tatu. Gawa na mbili, upate. Unaenda ukiruka mbili, mbili, mbili. Kwa hivyo hizi zote ni shufwa. Na inaendelea, na inaendelea, na inaendelea. Hizi zote ambazo hizi gawika na mbili ni namba witiri. Hapa tunaulizwa, kuna uwezekano gani uweze
uwezekano gani ya kupata namba shufua kwa dadu, kwa dadu? Kuna uwezekano gani? Hii ni nne. Nne. Hiyo ni namba shufua. Sita, namba shufua. Mbili, namba shufua. Aya, kwa hivyo kuna uwezekano gani? Kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kuna uwezekano gani? Kuna tatu juu ya sita ya kupata namba shufua. Au unaweza kwa muundo rahisi. Ugawa na tatu, uko na moja juu ya mbili. Kuna uwezekano gani? Hii. Kuna uwezekano gani utapata namba nne? Namba nne. Kuna uwezekano gani? Kuna moja pekee. Kuna moja kwa ngapi? Kuna moja. Hii ni ndo nne pekee. Lakini kwa jumla ziko ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwa hivyo, kuna uwezekano gani utapata moja juu ya nne? Moja juu ya sita. Kwa sababu nne ni moja pekee. Kuna uwezekano gani utapata namba witiri? Namba witiri. Uwezekano gani? Namba witiri kuna moja, tatu, tano. Kwa hivyo, kuna tatu juu ya sita au nusu. Hiyo ndio uwezekano. Kuna uwezekano gani utapata moja au tatu au sita? Moja au tatu au sita. Hizi ni ngapi? Moja, mbili, tatu. Kwa hivyo, tatu juu ya sita ni nusu. Kuna uwezekano gani utapata nane? Kuna uwezekano utapata nane? Hapana, haiwezekani. Haiweze. Kwa hivyo utasema haiwezekani kabisa. Kuna uwezekano gani utapata moja au mbili au tatu au nne au tano au sita? Sita juu ya sita. Inawezekana sana, inawezekana kwa uhakika, inawezekana kabisa. Unaweza sema yote kwa hizo. Wacha leseni ishi hapa. Asanteni.